kuomba Mungu akubariki. Amen. Inshallah pamoja hiyo mtakatifu yako. Na ile amani inachangaza Mungu aweke ndani ya moyo ya watu wa Masri. Amen. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam alhamdulillah. Tumefurahi wewe kukaribisha mashekh na kukaribisha wananchi kwa sherehe yako, na inshallah kwa hivyo sisi tumehudhuria kwa moyo mzuri, kwa nia nzuri, na tumekuombea na utabarikiwa. Asante sana kwa watu. Nashukuru sana. Asante. Kama tuna utaongeza nini? Nasema pia chakula. Eh? Pengine. Au tuongeze gani? Thank you very much. Nashukuru. And the God bless you. And the God give you best wish. Nashukuru sana. Asante. Haya. I'm going to go to the house.